Sema Radio. Bless up, massive. This is Peter. I'm Mr. Mojo. And we are from Morgan Heritage. No people come to Jamaica, no know how we live things. Say everything nice too, we full of vibes and ting. Hey, hey. Them same one feel it to them heart when them get few overstand the real thing. Yeah. Me day a town one day, up a with a white man we come all the way from Norway. And him turn to me and say, how comes Jamaica full of so much screw face? Same time he lift me head to the sky, and a teardrop fall from me high. Me say, man, you'd come with God for a drive, let me show you why me cry. Look on the gully side, do you see anything to smile about? Look at that hungry child, yeah. Do you see anything to smile about? Look at the schools that you them go forget them education. Do you see anything to smile about? Look at the conditions of our police station. Tell me, do you see anything to smile about? No. Nothing is there to smile about. But you can smile about us coming back with another yet episode. Yeah. Sema Chronicles is your show and we are here. Unaweza tupata at Sema_radio kwenye Instagram na Twitter. Facebook and YouTube, Sema Radio. Like, share, comment, kila kitu. With your hype queen Tyra hapa. Not nice, they are setting up, set up on your case like a detective, yeah. Na demo inyo hapa Nancy Shiro. Kabisa, mkwaje, not nice. Karibuni. How are you? Mimi niko fine, yeah. Lakini kuna ngori mahali. Nini tena? Tyra, asubuhi nimetoka, nimeenda kubai mkate. Mm. Nimeachangia ikichemuka. Nikirudi nikuweka tu kwa kimbeko hivi napiga nini chai yangu hapo kama nimeingia wera. Yes. Sasa naenda kwa shop. Uh-huh. Huyu jamaa nampatia chuani anige mkate ananirudishia. Kwa nini? Eh, anakupea free nini? Bei ya mkate imepanda. Ai wewe. Wacha hizo. Ananiambia ni adi kibao. Manzi kitu serious. Wacha wewe brother. Unaona mimi like jana. Mi mimi nuna salad kupima. But sasa it's so sad mse. Nenda kununua salad manzi ya salasa. No salad salad ya salasa cause see unapata like hakuna salad ya salasa, kuna salad ya chwani. Mm-hmm. Manze, it's so hurting. Because najua kuna mse mwingine pale ununua ya kinde, mm-hmm. anunua ya mbao. Yeah. Ebu imagine. Mse kao, kama mina ununua ya salasa, kuna mwenye ununua ya mbao. Manze, it's so sad. Mi mwenye sijaoga na wachawa leo. Aish. Token. Okay. Imepanda. Nile token ya sombili iwezi ni check through 3 days by so, the way. Where manze, are we heading as a nipua, country? Sipua. Na sini juzi tu hapa. Unya metuwa switch o mm-hmm. 2 billion zinapotea kwa serikali yake every Aji. Single day. Aje. Manze like it makes sense at all. 2 billion do mingi sana ukiangalia. Mm-hmm. Imagine madaktari wamegoma. Kabisa. Iyo 2 billion daily ineza wa sort. Ineza sort watoi wasikae chini ya mti wa kisoma. Niambia mtoi mwenye unashugulikia ende chuo, akienda kwa the same school, mm-hmm. hana classroom ya kuka. Sola inawaka, voice is anesha, anytime. Alafu kuna kitumbaya like, wase wenye tumewachagua, mm-hmm. like, they are very, yani wako so passionate, wakiongelea like, hata wa strike aji, mm-hmm. hata wa take like almost 2 years. Hawalipi. It makes sense. So, it doesn't make sense. Situ nijitolea like, me by the way, milia mkafo. Mm-hmm. Budangwa liniamusha, like, wajiro, amuka wende ufanye nini, ukavote. Unaona like, mm-hmm. unajitolea hiyo strength yote kwenda kuvotia mse mwenye unajua like atakam kutusaidia atafanya tusafa manzi like high so, makes so Tyra nimerudi kwa nyumba mm-hmm. si nimekunywa tu turungi nitopo chest pain nikipiga hesabu niko na chuani lakini hezi buy mkate how manzi hata zile na mimi mwenye hezi kula mkate bila blue band na uwezi kula blue band na ujahadisia hiyo sipo hata kidogo sipo like Mr. President penyuko a letter to the president uh-huh. We are really really begging uh-huh. for you to reconsider us manzi, by the way manzi sipo to reconsider na at least angalia wasewa hapa chini venye tunaendelea kadi mm-hmm. kutoa kafi toa kafi wasewa tafute do bana. Because we are suffering sasa mse anaenda na mbao kwa duka kubai salad anambua haiwezi make wacha hivyo hakuna kitu hurting like Mr. Pseta venye misema hapa uh-huh. Sisi tunanganini za kanjo tunajua like nini dawa za nini za hosi zinakunga for free yeah. Alafu unakumbuka kuna mtoi hajadishi ameingia chuo amekalia tu dimanga akisoma the whole day mm. Alafu for example then akwe msik mm-hmm. sisi tumezoea kwenda zile nini za kanjo for free za kanjo mtoi mwenyewe
Awezi nini monitor health yake. Wase wanadai. Juu hakuna madoc. Wewe ndio kusema.